kuchagua, mdomo ukasema na kupenda. Mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. Mrembo sasa. Awesome. Mambo, unaona tu umechill tu hapo mwenyewe jo. Unatulia tu unangoja boyfriend yako. Ai, tena. Naweza piga masaiti ama. Naweza join. Unakuja kupiga. Usijali, cheki. Hadi mimi unajua spenda kimatata. Mimi ni mzee mambo. Baada wewe cheki yani aje, si unajua si vijana wanzee. Unacheki yani mimi ndio msanii huko mtaani. Na cheki. Ngoma gani? Oh, sijali na ngoma. Kwanza surprise. Surprise. How is it? Kupoa. Ni babako. Babako huyo. Tusiji. Naenda. Dada na ndugu pale asifiwe. Kwanza asifiwe dada na ndugu. Asifiwe tena. Dada. Kwanza asifiwe. Amen. Ani hata hiyo dada. So itikie kwa tukamu salamu ya Yesu. Hata hiyo dada. Hata kwa Biblia nasema aje. Watu wapendane. Yani yani mrembo yani nilimuona, si ndio? Na moyo ukapenda. Sasa nilikuwa nimekuja na mdomo ili nimwambie kwamba nampenda. Sasa kama mzee umesema hivyo, nashukuru sana. Yani unaniibia mistari. Si umesema mwenyewe kwa Bible kwamba sasa mwenye anakatia mrembo ni wewe ama mimi? Sasa niulize hivi. Shida yenu nini? Oh, yani hujui shida yetu. Shida yetu. Shida yangu ni wewe. Shida yangu. Wewe yako ni gani? Shida yangu yako ni mimi na wewe shida yako ni yangu tu. Unataka kuijua? Yaani umeniua. Umekufa. Yaani roho imetoka. Oh, imetoka imeenda wapi? Ayayaya. Ni roho inatoka. Sukari imepanda. Eh, mzee. Basi useme tu story yako haraka haraka. Unajua unaweza kupata hapa hivi alafu leta shida. Kwanza hata anapiga simu. Hello babe. Hey. Niko tu hapa hivi. Hello babe. Yaani unajua wewe. Hawa ni mabeshte zangu. Beshte, nini beshte yako mimi? Niko na mapenzi ya wengi. Tembea nao amekuja tu kuniona hapa hivi. Wa! Unaona? After all I spent to you, sasa unasema beshte. Yaani ni venye nimekuja na neno la Mungu, alafu unaniambia hivyo si ndio? Fika unafika, fika tu haraka. Yaani hiyo neno la Mungu nimekujoja tu. Sawa, hebu niambie. Lakini sikiza, sikiza. Achana na maneno ya God hapa sawa. Sawa. Hapa si mambo na saja. Hapa hivi ni kukuli pua hapa mangeli na kuchapia na truth. Kitu yenyewe unaona. Hebu niambie ngeli yako tishinde. Hata Bible ikasema mkio wa wili moja kianguka, atamsha mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, mzee unaona? Weka hapo umesema wakiwa wawili. Sasa sisi tuko wawili. Wewe ni watatu. Hapana. Wewe ni watatu. Wewe huko. Wewe sio unatokea wapi? Mimi niko naongelesha huko. Yeye mzee wewe sasa maneno yako. Fanyeni hivi. Nataka nikombee mistari yenu. Una atutupe kombe mistari yetu. Kisha kama boyfriend wangu anjaniambia kwanza. Bas. Unajua boyfriend wangu kwanza aliniambia nini? Anakuambia aje? Anapenda ndevu yangu. Wewe wamesema wawili wapenda nao. Sasa mzee, wewe na neno la Mungu. Eh, cheki. Tutasema hii story. Mzee, cheki. Story yako ndio kwanza. Yaani venye tu nilifu cheki. Si unakumbuka hiyo day? Wapi? Yaani usijali na hiyo tu day hiyo. Moyo nao kapenda. Si ndio? Ukanipenda mimi. Tulia ni. Yaani unataka moyo ipende mandazi. Sina wana wanakuambia sio usikize mimi nataka kuambia. Moyo kapenda. Sasa kitu kile nilipenda ndio mdomo umekuja kuambia kwamba mzee nakupenda mbaya. Mzee, hey. Mwenye kwa mkiu tubaye. Kwa nune? Yanu mentachia miro. Adi miskwari mepanda. Yanu mwenye mtu mara ya kwanza na unampenda? Oh, tuyo yanu mtu akona sababu ya kumpenda. Ata mimi nimekupenda mara ya kwanza. Yanu unaita sababu ya. Yanu taka ni kuambima sababu. Uwe mwenye nipenda nini? Mwambie. Ebu simama. Simama tu ni kuambie. Nisimame. Simama tu. Kwa heshima yako tu. Alafu nita kushow. Mimi machoka. Aya, basi wache ni kusimamishe. Please. Atu wana usonga ukwache minyone.
Wazee uko na bahati. Mzae. Mzae, wazee tuko na experience bana. Wazee experience mwanangu. Usilete hapa perepere yako hiyo. Eh. Ulikwambia unampenda nani? Bahati mzuri umeniamshia. Acha sasa nimchapie. Kwa manzi ni kuangalia tu from the top. Kwa kichwa chako pale. Unachanganyikiwa kila mara. Yaani uko cute mbaya. Nani ndiye anachanganyikiwa mbaya? Nafikia yako God amekupia. Yaani manzi, simwambie basi ile God. Sasa unaona. Huyu kijana anakuona tu huko na kiuno. Inakupenda tu kwa roho. Huyu anapenda tu kiuno yako. Mimi napenda venye God amekucreate manzi. Huyu ana Oya nakupenda kiuno yako. Yaani mimi uko figure 8 manzi. Yaani umenichachia mbaya. Yaani mimi sukari imeshapanda. Kwanza uko na miaka ngapi? Mimi. Mimi miaka. Uko na ngapi? Mimi. Mimi miaka yangu. Sasa mimi nimekuuliza wewe na unauliza wewe. Wacha yanijibu alafu. Wewe ngoja mzee. Na wewe ungekuwa umeulizwa hiyo swali kwamba uko na miaka ngapi? Ungesema ngapi? Singejibu tu yangu direct miaka 9. Hata uone venye bado nyenyea iko. Mabufs jo. Lakini bado ziko. Unajua kama mapenzi ni safari. Unajua nini? Hata tunaona Mungu alienda nini not Moses alikuwa na safari kwenda wapi? Kumbe anaenda wapi? Alienda Egypt, Israel. Atoka Egypt akaenda Israel. Eh, sasa hiyo ni safari, mapenzi ni safari. Sasa mimi nimeanza safari na wewe. Asi wewe. Yaani mimi. Ai. Mzee na mimi cheki mimi nimedunga kiluku. Cheki tu. Lakini unajua nini? Eh? Amko mbaya, amko poa sana. Amko poa sana. Yaani unajua ninachanganyikiwa, unasema Kiingereza ama Kiswahili? Amko poa sana. Wewe ni mkosi bana, sio utafadhili maneno haya. Yaani anasema. Shadulo maka 3 na suro. Nye nga tara nizi turumu waka dhiri naka jiko. Munga tako kwera! Chini naka turu huo. Ama nini. Hey yo. Ya. Chunu maa wa shibu unu huwa na niya ara. Nimesema hivo. Ye? Mzee? Mzee? Tembeza. Tembeza. Nanyuma. Asa bado na mpenda. Bado na mwingia. Mzee kwele na nifraisha. Asa una mgozi. Ukuna miaka ngapi? Utaki kuniandika kazi? Hapana. Nataka kuandika kwa mapenzi. Oh, mimi anga kwa umri ni kijana. Title ni mapenzi, yani umri ni kijana. Unaona title ni mapenzi. Alafu? Sini, usimesema nikuambia umri. Hii ni nguo yote umevaa? Anatoa jasho. Yani unaona nimevaa gunia. Na mzee. Ngoja nifunge mshipi kwanza. Atufunge mshipi. Wewe. Ngoja nifunge mshipi wasi. Unavuma kamba ya viatu umefunga. Kamba ya viatu. Sijafunga. Ngoja nifunge. Unafunga mshipi. Na hii mshipi unanua pesa ngapi? Ah, ini ngozi, ini ngozi. Hii ipatikani hapa. Hizi ni za wazee wale wa pale. Ini ngozi, acha nikwambie. Ni noma kwa gani? Na hii ni sample tu. Kwani wewe ni mzee? Kwani wewe kweli umeishi? Umeishi miaka yote hii. Sio acha si vijana manzi. Kwani kikupea? Utawezana. Fanya hivi. Kanyaga kubwa kubwa. Yaani wazee wana. Bwana asifiwe. Mungu akasema usifukuze rafiki yako ili umpende. Nimepisha ukakata kunifungulia. Nimeomba ukakata kunipa. Sikumakatu muda mrefu. So muomba nini? Muomba nini wewe? Muomba nini? Hapa nije una maombi hapa. Maombi gani umeomba wewe? Funga macho tuombe. Nani? Nani kati yangu na wewe ama huyu? Mimi naombea huyu. Ndio mnaangalia hivi, mnaangalia Mungu. Siombe. Wewe mnaangalia nini? Kuna. Mnaonaje mnaona Mungu nyinyi? Nimefunga macho. Kwa kanisa letu tunafunga hivi. Hiyo style jaiona. Hiyo style yenu jaiona. Sasa basi nifanye hivi. Hata bibi anapiga simu. Tena. Hello babe. Sasa unasema mimi ni mwenye hatu nini wewe? Leo amekwambia tembeza kubwa kubwa wewe. Hapana, walikunywa pombe. Wewe mzee toa bon. Walikunywa pombe amelewa. Uongo, yenda amelewa. Hapana. Udenga amelewa. Leta hapa ngoma kidogo. Hiyo ndio ni amelewa aje. Sawa. Udengana leo. Sawa.
zawadi. Ngoja mimi naleta yangu. Wewe angalia ma gift. Mzee, gift za December zako. Ngoja naleta yangu. Naleta yangu. Yako iko wapi? Harufu ya marashi. Sudansi kidogo bebe, kidogo tu. Zaa sawa na jifanya wendo na jia kubring. Ata uwa panja kumurebe wako traji. Yena toka tu shule. Tato ta yenye na kukwati. Uwe nini? Uwe nini nana shule? Kaya kaifiki. Size yake. Yani mimi hadi nikupige magoti na uone. Yaje. Yaani unaweza explain. Unajua mimi ni understand pale. Nimewapenda tu wote. Sasa ndio. Utawezana? Twende tuongee. Kila mtu aenda study. Mwenye atanipa mapenzi ya kweli, ni sawa. Twende tusomee mapenzi. Unataka kwa nini? Ama niache radio? Yeah, nakwachia, nakwachia mzee tu. Wewe mimi ni mpero wangu. Twende tuongee. Wacha tumalizane, tumalizane. Wamesema wametupenda sisi wote. Sio mwaje radio, sio mwaje radio. Tupigane mimi na wewe. Wacha mwaje radio. Wacha mwaje radio. Sawa mwaje, mwaje. Lakini ujue ni mpone inaenda kutamba. Wote kwa sasa. Mama mrembo. My number one. Haya mzawa sasa tuwe. Limangu. Hapa ni kata. Haya nda kata ambe.